wife. Hiyo kitolea katikati ni ex. Sasa imagine, first wife ako hapa karibu na mama yako. Saidi chika hapa. Second wife ako hapa. Hello. Ex ako hapa. Alamu mwanajita nini ndiyo first wife mwongu kwana. Hawa yeye wanafanya nini. Nini mwote wasikana ni mwetu. Sorry ni wangu. Nimechanganyikiwa. Embu! Kwanza wando wane heshima. Mtu anakuja hapa anashauri Embu, Embu! Fai kushauri hivyo. Nashauri aje Embu ni kama ni takataka. Basi najua ni kwa nini wanasema Embu, Embu. Hebu tumie neno Embu kwa sentensi. Ati Embu kuja hapa. Pole mata, muna noa hivyo. Haya ni baya za ruzo wetu tia. Kama hini ni wale watu wa E. Analo.